rest, nashukuru kwa kunipa. Kala stuka kwa sababu kwa God kuna bamba na speakers in a Niko self-self, so wacha kustuka jupangraza medunda akiwa ndani ya Kristo. Ini nikueleze historia ya mokozi JC akujua kwa majina yako yote. This is Pancras the DJ, original gospel DJ, aka the Baptist Disciples of Jesus. Kule kukataliwa au rejection is normal. Ningetaka kuambia msikilizaji rejection is normal. Na vile tumesema ni ya kwamba sisi zote wanadamu huwa tunakataliwa at one point or the other, at one time or the other. Na unaweza kukataliwa na your enemies, your friends wanaweza kukukataa, na even the church can reject you, and even Christians can reject you. So it's not, rejection is not confined in one area. Rejection can be felt at any level. Na tulisema hata familia inaweza kuwa. Na ningetaka kuambia msikilizaji ya kwamba at one time in your life you will feel that you don't belong. Kwa sababu kule ku feel that you don't belong ndio kukataliwa. Maybe you don't belong to one group. Na ningetaka kuambia msikilizaji hivi. Hakuna haja ati kwa sababu umekataliwa na mtu mmoja unaenda kujihama. Haina haja. You can be rejected by one person, but you can be loved by 10 more or 100 more. So to be rejected by one person should not bring you down. It's very normal. It's very, very normal. If you are rejected by one person, move on with your life and you'll get other people who will love you for whom you are, who will accept you for whom you are. Now, who are rejected by one person or one group does not mean that you are not acceptable. Hiyo ndio ningetaka kuambia msikilizaji. It only means that you differed with that person, one person. It only means that you differed with that one group. It only means that you differed with that one church. Kwa hivyo usitoke kanisa moja umekataliwa unaenda unajinyonga. There are so many churches. Na kila mtu, hakuna mtu perfect. Tunasema ya kwamba all of us have fallen short of the glory of God. Kila mtu ako na weaknesses zake. Hata kanisa ziko na weaknesses zao. Hata members of the family, kila mtu ako na weaknesses zake. Kwa hivyo ukikataliwa na mtu mmoja, DJ, hakuna haja ati unaenda chini. Ukumbuke John chapter 1 verse 11. It says this, that he came to his own, to that which was his own. But his own did not receive him. Remember, Jesus was rejected by his own. Remember, these are the people he had come for. All the way from heaven. You see how disappointing it is. These are the people he had come for. He had left his own kingdom up there. He had left all his joys and everything else. Remember, his father owns everything. He owns everything. He owns the whole world, the whole heavens. He owns us. He owns everything. And he had come all the way for these people. What did they do? They rejected. They rejected. Walisema hatutaki. Even Jesus himself was the victim of rejection. Exactly. He was a victim. Na hata kama tunasema sisi ni Christians. We have to follow those footsteps of Jesus. Kwa hivyo wewe ni nani? Ati ukikataliwa unarukaruka juu. Unasema nini nitajiua. What is the point? There is no point. Ukikataliwa na pengine umekataliwa na mtu mmoja. Imagine, maybe your fiancé amekuacha. Na wasichana ni wengi duniani. Wengine hata wanakutamani. Wanashindwa sasa huyu wataachanaje na yule ndio nimchukue. Imagine, na wewe sasa uko chini hata si poa. Hiyo si poa hata kidogo, okay. DJ. Or a human being is a social being. Alright? You cannot do on your own. You need other people. Now that is why when people leave, you feel a lot of pain. When people leave, you have to feel pain. Okay. Because
these are people you are attached to, you cannot do on your own, and so you have to feel pain. The other thing that makes people feel pain, na nafikiri hiyo ndio inauzia sana hiyo swali, yenye anasikia how to cope, ni kwa sababu we inflict most of the damage ourselves. We inflict damage. In fact, what hurts is not the rejection. What hurts is what you do with yourself after that rejection. Okay. You inflict a lot of pain on yourself. You feel now you are not worth. You feel now you start calling yourself names. You start feeling guilty that now I was left because I was fat. I was left because I was slim. I was left because I'm poor. I was left because I didn't do enough. I was left because I was not funny. I bored that person. I was left. I'm foolish. I'm so foolish. How could I do this? How could this happen? That kind of thing. And then now pengine hata ikue ulinyang'anywa huyu. Huyu mtu na mtu mwingine. Kama huyo sasa ikue ni mtu mwingine alikuja akamchukua. Sasa hiyo ndio wakati ata inflict a lot of pain on himself or herself. That mimi si kutosha. I was not enough. Sasa you start looking for all those things that will hurt you. Na ningeambia huyu mtu anauliza how to overcome. Au awache kujiwekelea hii mambo yote. Awache hiyo guilt. Pengine wacha nikwambie Pancras. Hata watu wenye wanaachana hawaachani, it's not personal. It's not personal. Because unaweza acha mtu kwa sababu kuna maybe public opinion. Watu wamekwambia something about that person. Or in your working place, you have been criticized by people out there. Or watu wameongea. So you just leave this person, not because you don't love the person, lakini ni kwa sababu ya circumstances. Okay. So ningetaka kusema ya kwamba, sometimes it's not personal. So don't hate yourself so hard. Ya kusema niliachwa kwa sababu ya hii na hii, making conclusions, it may not be personal at all. Na si makosa yako ya kwamba uliachwa. Sasa nimesema ya kwamba you stop inflicting damage on yourself. You have zero tolerance. Have zero tolerance on self blame and criticism. Okay. Uweze kutolerate. Tolerate yourself. If you can tolerate other people there, tolerate yourself. Yes, no matter what mistake you have done, have zero tolerance. Wow. On self blame. Wow. Sindio? Yeah. Na self criticism. Huyo mtu ajue hivyo. And then you start now reviving what? Your self worth. Alright? Ikiwa unafikiria uliachwa because of ABCD, then why don't you find something else that you can do? And you move out there, meet other people, and do what you can do. Na utajikuta ya kwamba you will be loved by so many people. Self-worth. Okay. Self-worth. I'm important. I'm good. I can do this. If you can go out there and make somebody else laugh, can you do that? Rejection inakuja na mambo mingi. Hata dates. Unaweza kukua umepanga date na mtu. Na huyo date ulikuwa umepanga na yeye, akose kufika. Utafanya nini? Utajifungia kwa nyumba ulie the whole day. Pigia nyanyako simu. Pigia nyanyako simu. Make yourself useful. Invite another person for a cup of tea. Spend the time with another person. Go out there. Meet other people huko kwa games. Na maybe by the time utoke huko, utatoka na another date. Surely, there are so many ways to cope. Mechanisms to cope with this issue. Yes. Wow. Saidi yako na mtu. Watu wangu hapa kwenye Facebook yako naniambia David King Mudhui. Pastor David M. Getty Nuclear from Lanette. Alafu hapa Kiemboi Santa. Haiti niko locked. Shoko kubwa out of state from Nyaururu. Alafu pia hapa David Digi ananiambia hapo sawa DJ. Show iko lit kabisa. Nikiingia hapa hivi kwenye mtandao mwingine ananiambia Alunda Music niko locked. Shadow Melody niko locked. Alafu Kevo from out of state Noreen Hostels ananiambia show iko kubwa sana.
hapo ndio comments zimefika kwa sasa hivi. Wow. Naona pia CD yangu Hero Radio ni Kevin Mwirore niko nikiwasikiza kutoka Shabab Nakuru niko locked mbaya sana. Na pia kwa mitandao anaona Gladys D anasema niko locking na Riz Kagwanja anatubariki, hata huo wimbo wake umenibariki. Naona pia akina Sylvia the Queen anasema haleluya. Leo Liz amenibariki sana. Na watu wengi wanasema wako live, akina Jotalin anasema niko live nikiwasikiza. Betty Won akiwa pale hivi side za Langaranga anasema show iko sawa, na hiyo topic inaweza inambariki sana. Sasa kuna kwa sababu ya masaa naona tumebakisha dakika 11. Naona tumebakisha tu dakika 10. Kuna kitu ambacho nilikuwa nataka kuuliza sasa. Liz, ni advice gani ambao unaweza patia watu wote ambao wanatarajia Valentine, because la Valentine ni on Friday. Kuna mwenye ataletea maua na atasikia vibaya. Na watu wengi wana divorce siku ya Valentine. Kwa sababu kuna mwingine anasema mimi najua kunipenda au kunipeleka out. Unapata labda mzee amefika mwisho ana pesa, hiyo siku anazima simu na anakaa missing, unaona? Wengine wanawachananga hiyo siku. Mtu anajaribu tu venye atakosana na bibi yake ndio hiyo siku ishe kama amekosa. Ni advice gani ambao unaweza patia au ambao wanatarajia mtu mwenye, because kuna mtu alisema in this life either you are in pain, either you are out of pain, or either you are getting in pain, unaona? Kwa sababu Valentine ni siku kubwa sana na people they expect a lot from their loved ones. And I think that is the day ambao wengi wanajaribogi kuvalue ama kuangalia, hapo ndio wanapimanga ile nini, ile weight ya love. What can you tell those people? Mimi nataka kusema ya kwamba vile ninaelewa Valentine. Valentine ni siku ya upendo. Ni siku ya upendo. It's not a day for materialistic expectation. Kwa sababu hii material things ndio inafanya watu wakosane. Una expect ununuliwe nguo ya 350, una expect sijui ma watch, una expect mabiatu, una expect kuterekwa very big hotels, una expect so many things. This is not a day for that kind of thing. Na wewe ambao unatarajia hiyo, mimi nasema ole wako. Ole wako kabisa. Kwa sababu Kenya mahali tuko sasa kuko na shida mingi, especially shida ya pesa na shida ya mambo mingi. Kwa hivyo mimi I would say this. This love can be expressed even in the house. Mukule tu kaugali ile yenu mnakulanga, mpike kaugali, mukule mpike chipo, mukule. Even in the house, na hata ukiwa na bahati ya kupelekwa nje, do not go and mistreat your love or whatever there you are expecting too much. Aibu umerete kwa hoteli, umeitisha vitu hamwezi kulipa. Do not do that kind of thing. Okay. Ukiletewa maua, chukua. Ukiletewa kapete, chukua. Ukinunuliwa chipo, enda kula hiyo chipo. Umeka chai murudi nyumbani. Hii ni siku ya upendo. Uonyeshe, there are many ways of showing love. Love is not about material things. There are many ways of showing love. Hata kukaa chini, under a tree, muongee mambo yenu, muambiane how much you love each other. Some people go even into the parks, these public parks, and they enjoy themselves there. They talk, they take something small. So do not expect huge things. Wow. Kwa hiyo Valentine. Yes. Kwa hivyo muonyeshe love. There are many other ways of showing love. Yes. So wamekosana, wanasikia hawawezi endelea kabisa. Kuna the young people ambao pia wameingia katika mapenzi, wameachwa na mtu anasema mimi mapenzi nimefika mwisho. Unajua kama unasema mimi hata siwezi oa, mimi mapenzi nimefika mwisho na from now on nitaishi bachelor. Last word ambao unaweza waambia. Mimi kabla niende ningetaka kulifaa hawa watu kwa neno la Mungu. Neno la Mungu ni muhimu DJ. Ni kweli. John 6:37. Inasema hivi. John 6:37, msikilizaji ukiwa uko na kalamu uandike, inasema Jesus said, those the Father has given me will come to me and I will never reject them.
Hiyo ni kusema ya kwamba it's a promise that Jesus made. That those that God has given to him, he will never reject them. So ningetaka ku encourage msikilizaji kusema ya kwamba hata ukirejectiwa na watu wote, Mungu hata kureject. You belong to God. John 3 verse 1 inasema hivi. Behold, what manner of love the Father has bestowed upon us, that we should be called children of God. Oh my God. We are children of God, all of us. And God will never reject us. We are his children. And Jesus Christ is your brother. So you belong to the family of God by divine connection. Yes. Even if your family rejects you. Even if your friends reject you. Even if your husband rejects you. I want to say this, that you belong somewhere. Do not say that you don't belong. Do not say that you are worthless. You belong to family of God by divine connection. And God will never leave you alone. And then Proverbs 18:24, it says this, a man of many companions may come to ruin, but there is a friend who sticks closer than a brother. So ndio sababu ninasema hivi, hakuna wakati DJ utachukiwa na watu wote. You cannot be hated by everybody, neither can you be loved by everybody. That's life. Wewe ambao unataka kufika mwisho, just remember, you cannot be hated by everybody. Now that is why I said, if somebody hates you, hataki your company, you invite another person in your house, share a cup of tea, and you make sure you spend time with somebody. If somebody feels that as a wife, or a husband, hawezi kukaa na wewe, musikaya hapo mchapane muwane, just get out of that marriage, and stay away for some time. Inaitangwa separation. Stay away for some time. Ndiyo muone kama you can be able to make up. You are given time. Even if you go to court, mutapewa hiyo time ya 3 years separation. Ndiyo muweza kuona kama you can sort out your differences. Usifike mwisho. Na hata kama hiyo itafika, hiyo 3 years iishe ya separation, na uone ya kwamba you cannot connect again, do not give up. There is somebody out there who can love you, who can be closer than a brother. And again, first of all, you remember, you belong to the family of God, so you stay close to God. Now God atakulit. The Bible says he orders our steps. He will order your steps. Mahali utaenda na ukutane na another person who will love you so much in a way that you will never believe it. Wow. Najua umeweza kusaidika sana. Kuna huyu anasema Norain hostel tuko locked sana. Mnasikiza loud and clear. The topic is hot. Big up to Liz Kagwanja, tumebarikiwa. Praise God by DJ Pangras, Sarimia Ramtez na Liz Kagwanja sana. This is Sylvia the Queen, aka the Kiama Girl. I'm tuned from Mawanga. The show is lit. Salimia, Mashule wa Jesus, Shaduf, Koises, MC Shize, and the rest of our fan. I tell them to tune till the very late second. Kindly play for us Negokogosha by Sylvia the Queen. Hello DJ Pankras, teaching ya leo ina make sense sana. Gotia guest wetu, topic ya rejection. Ay, hapo sasa tumeweka loud speaker. Hapo tumeweka loud speakers. Gotia DJ Cupe na Ramtez, Big Brand Ministry. Ya sema Hero Radio ni Kevin Moirore, nikiwasikiza kutoka Shabab, Nakuru, niko locked mbaya sana. Hapa sitoki hadi saa 4 za usiku. Really appreciate. Come through. So nasema youth wamefaidika sana tu. Salim Munene ako tuned from Pipeline, ameniambia mazio kitu imenibless sana. Imekuwa ni kitu ilikuwa inanisumbua pia mimi. Nimesaidika juu ya story. Umegusa topic ile main sana inasumbua sasa hasa pale kwenye universities. So nashukuru sana. Na wewe tutakuita tuendelee na hii topic, najua is a big topic, na tutapanga siku nyingine ambayo tutakuita na tutakuja tutaendelea na hii topic. Labda unaweza pia mtu wako namba yako ya simu, because I know you are a counselor. Mtu akitaka kukupata, kuna ule mtu mwenye anaweza taka kukuona in personal, unaweza patana namba ya simu na pia uambie unapatikana wapi. Bwana sifiwe msikilizaji.
Namba yangu ya simu ni 0701 87 95 85. Wow. Ninapatikana Nakuru, Nakuru Pipeline, niko na ofisi huko. Kitaka kuniona, call through that number 0701 87 95 85. You make an appointment na tutakaa chini tuongee, na hata kama umerejectiwa, nimekuambia don't kill yourself, wake up now. Go out there and you'll meet another person who will love you. Invite somebody in your house, go visit your grandmother, go do something. Man is a social being. Usikae kwa nyumba ukisema umerejectiwa. Umerejectiwa na nani? Toka na uende. Wow. Watu wengi wanakuhitaji out there. Make yourself useful. Ah, wow, najua umebarikiwa sana. Asante sana Liz, na amenikumbusha kitu moja. Could someone say that the way God is good, he still has enemies, and the way the devil is bad, he still has friends. So yes. Akasema, yes, you cannot be a priest to anyone, to everyone. Yeah. Akasema, the way God is good, he still has enemies. Yeah. And the way the devil is bad, he still has friends. Yes. So akasema, you cannot be a priest to everyone. Mungu akubariki. Tutaonana wakati mwingine. Kuna leo topic ambayo tulikuwa na mada yetu ya leo, maybe tunaweza iguzia wakati DJ Cupe atatoa na ngoma ya Liz Kagwanja ambayo inaitwa Tuinuane, lakini tuguzie topic ambayo ni mada yetu ya leo. Ye kabisa, leo kwenye show tukiwami leo tuko tunasema, yani tunaimba ngonjera zote, lakini kibwagizo ni kimoja tu, my generation my assignment. So topic ya leo tunaongea kuhusu social media pressure, unaget? Yeah, exactly. Watu pale online, watu wameteseka, my brother. Unaget? So after the break tukikam through tunakam kuongea kuhusu social media pressure juu kuna wasepani hivi chini. Yaani mse anaangalia life yale maselebo ana post, mazana shikwa na wasiwasi, demeka anataka couple goals bana. Na mfuko ni hamna kitu bana, unaget? So inakuwa ni kitu ina affect wasi sana. Yeah, unajua siku hizi swali ni kutesa, kutesa Instagram, kutesa social media. Manzi mpaka siku ingine nikienda kipita hapa milimani, tuko naenda hoteli fulani pale, tulikuta wasee kwa barabara maa, na manguo, Photoshop. Manzi, wanaume kwa barabara, walikuwa kitu wa mashati, wanabadilisha, wakona swa kamera, ili wafanya nini, ili watesa Instagram. Imagine. Nikasema, okay. So hizi generation, so hizi ni kutesa, yani, yeah. Kutesa, na zao unapata inapatia pressure wengi, watu wengi wana fake life. Wasee wana fake life, wasee the people they play themselves. Unapata a lot of people they play themselves. Why? Kwa sababu unapata ile life ya social life. Kwa sababu vitu kwa venye ziko pale kwa mtandao, kikutana na mtu live, unapata vitu ni tofauti. Na hiyo ndio topic ambayo tutakuwa tukiongelea siku ya leo, si ndio? Eh, kabisa. Naweza imagine Ken Hong nimekupata yani pale nje yako inage primary school. Yaani unatoa mashati. Unapewa mashati. Na kuleta sijui, hata sijui. So after we coming back after the break, we send we live on our Facebook at Hero Radio, at Ramtez Official, alafu pale kwenye Twitter ni at Hero Radio 99.0. Alafu unatumia hashtag my generation my assignment. The number one trending East African show kutoka sasa hivi masada East Africa mpaka 10 PM. Niko na Ramtez with DJ Parngaz, and on the ones and twos DJ Keep Trending Classic.